Deixa eu entrar, me chamou Madame pra ele fechar aquela sala. Vou largar o rico, vou largar o tadifo, se faz isso. Ai, ai, mas quando eu sou para cá, eu sou o caso do plástico de rau, eu vou passar no caminho, me dá uma nova pampa, eu vou ler, eu vou ler, eu vou ler, eu vou ler, eu
Kalau itu kufundah lah kutahan ini kau tadi ya jam tamannya mahapan kamu satu buah juga. Amkari pun. Wadah-wadah nak apa tu kufu majis amuloza mana nak nak kau nyawa. Kata dia mahapur bernasanu masuk mulia di sawo. Sedang tu nak jisa. Wajah-wajah tamannya kau pernah satu buah. Come on.
Thank you.
Manamani Jaiwa, Mjasiri, Mama Abi, Akaungo Mwana Mwana Harusi, Adumifu. Mabia ni kaka mwana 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 harusi na jana basi. Emana makali na sule. Ama mwosi ya kaujabu kwa kwa mwana mwana harusi, adimi mfura. Zurati ni mija ikari. Kau ni kwa mwana mwana harusi mkubwa, kwa mwini kwa ubanu, shabe sende mamduri. Akaujabu kwa umrodo wa mwana mwana harusi ya seka adimi mfura. Waza, waza, waza. Kufanya yuko. Wanu kubanu wajawani mchawi kau bawa manzaro. Nendu mchawi wajawani manzaro.
Di rumah peranmu, no mana, ikau wajan di biye. Ini wajah waktu ku sehat sinu. Wanrumu gak mau asmahani, gak mau menangina. Wanrumu aja wawan yang ku cahawa ikau, doa mantan ku berkocas. Nenrum cahawai, wai wamanta, rambut desa ikau, wang nikawana, sode shaman. Bahati njema, mwafikiano, mwelewano, heri na baraka, zihujije kwa mkumshahari kao ngani wanzao. Ribadi ya nsamlonra, sayinu, ngabu ya feza, ngabu ya labu, ngabu ya platform. Na riyazi zimu kwa mitanu, hili waji waone mkumshahari kao ngani wanzao. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na baje mzaze mwema, mhaminifu, ya jia, ya lindeze, mamna kazi. Fariyatin bebe akawja asumbuwe na nanyashimetwa hirari hadibi nifu
chaitwadao akauja asubuhi emana chimetiwa ebari akazimifra hayati Ibrahim ajani akauja asubuhi emana nyanyani asenkanteo alawia saitoma akauja asubuhi takahehari asenkanteo Munira saitoma akauja asubuhi takahehari asenkanteo nasimati ni maduhuni akauja asubuhi mananyanyani hakenifra Maria, Maria Hamada Mziani, Lady Wow. Maria Hamada Mziani, akauja asubuhi mananyanyani. Verse kinifra. Kapana mejeruwe kati ya ikatisomo na ishimu. Fasnati Plato, akauja asubuhi mananyanyani. Verse kinifra. Anisa Muhammad ya kauja zungwe mana nyanyari ya vese kinifra. Madam Taki Yahaya ya kauja zungwe mana nyanyari ya vese kinifra. Madam Taki Yahaya akauja zungwe mana nyanyari ya vese kinifra. Alawia mda uoma. Alawia mda uoma kwa uchazu mkwe maranya hali asayo. Koko abu. Kedi yoku. Mameti. Koko abu mameti yao. Aka uchazu mkwe jirani maenda na nyanya hali. Kesmifa. Fauzia Yusufa. Madam Kasima Mada. Aka uchazu mkwe shimeji waenda na nyanya hali. Asahebo Fatumia Zoso akauja asubuhi mananya jirani hali apese kinifra Waidati akauja asubuhi mananya hali ya manza tuta ya hali ya seka mleo Waidati Kismata Zainuki akauja asubuhi mananya hali ya manza hali Avese kinifra. Muniati asmaku. Sana. Muniati asmaku. Akauja asumwe mananyayari. Avese kinifra. Rufati Jafari. Akauja asumwe mananyayari. Seka kinifra. Asma Jafari. Akauja asumwe mananyayari. Adimifra. Siti Van Ali akauja asubuhi mananya jirani hali apese kinifra. Amafutali Madam Dr. Ahmed akauja asubuhi shimejwa ya hali asayo.
Right.